wewe nilikutoa kwa ba, nikakuunda mpango kwa kuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia, wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi hata nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta na kuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki.